Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watengenezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV, kwa mazina ni mie Mamu Dimberwa almaarufu Nyongolo. Kwa siku ya leo ndani mwa studio ya Kumbusa TV na wewe yangu hano, na kila mtu anajaribu kujitambulisha kimazina. Karibuni. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mazina ni mie Ali Amadi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anigi waaya Musafir Maskin aka Kolbun Idhika de Mr. Hissing. Shukran watazamaji ama wasinyaji wa Kumbusa TV. Ene, kama hivyo yangu kila mtu ajaribu kujitambulisha kimazina. Kwa kweli ene, kwa siku la jero ene, china habari ene, imoto kabisa, kwa sababu ene, chalalamika kila siku wazana hakuchivira mbuli ene ndani mwa Amerika, lakini unanigambe ni msiba ene, sio kwamba chigambe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mpaka mtu ene kufigwe male. Kwa hiyo unaona mburi ya maajabu lazima ugaluke, yani ene kugambe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli nia na madhumuni chikaze hano kwa sukuda jero ene, kwa kweli kuna klipu ambao ikuzunguluka ya wazana wa Chibantu na siwana chirume chedu cha kemare ene, mnawa na chiche mdani mwake ambao waku jamanya mambo ambao ya katari kabisa. Kwa hiyo namka izungumzia vihi ama namkaona kwamba ni kuna tatizo gani kulu ambao kulu zaidi ambao mkudiona nikudaha kuleta maafa katika mwe jamii yetu. Lakini na nikaomba kwanza kabla ya aho ene nde kuingana fasi kidogo ene chinde kuisinya klipu ino kidogo kwanza, ndena alafu ndo nachipate da kulonga ama nampate da kulonga ene kuhusiana na klipu ino yani. Do I think my nigga gon' kill for me? Bitch, of course. Why you was been a fucking dork? We was born for it. Crashed a lot of cars, but I'm a pit. Let me tell y'all a story. Did a spin out in the street, I down and hit the store. I was acting like I'm hurt, I got out, hit the floor. Bro was mad as hell, still that my fucking boy. 2 days later, put up in a new store. Trump and grab me out of pussy and I'm room for it. Summertime, I fire a car and leave the roof for it. Need to stop talking about it and just do more. I be thumbing through a chip, my fingers too sore. Might get some head from my bitch when I get too bored. I already got a stick, what about 2-4? Shit, I don't know, you sure I know. Tell me where you at, you want me like the walk away. When that pressure get put on me, I won't beat the KO cushion. Marek the body. You hear me, boy? Yes, fucking ugly. Yes, man. Right. All you fake pages, get it. Oh God. Just on the beat. Let's get it. South side, no side. You hear me? You know how we coming. Let's go. That's how we go, Sigale, mama. Sigale. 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 Marek, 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 marek. Sigale, mama, sigale, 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 marek, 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 marek. Marek the body, marek, marek, marek the body, marek. Marek the body, marek, marek, marek the body, marek. Koi ke wo OG, koi ke wo OG, koi ke wo OG, so that's 40. Koi ke wo OG, so that's 40.
Kwa hiyo Haluse munambani zaidi mndani ene kuhusiana na klipu ino hano Josevino ndugu zangu. Mie nanuwe na nisolea la kompira sababu yungu solea la kompira ndio asusa na nigambe kwamba dino ni tatizo ndio na tatizo dino najo sikuona kama na waza na wanomale ila tatizo dino bado mie nandiguise kwamba ni kwa wazazi ndio sababu hivyo Josevino nisinyize na kama tatizo dino ni mdani mwenyumba si klabu mwale waza nano kabisa ni mdani mwenyumba hose ndani mwa nyumba yako wazana wajama nyavino sikuda kumanya za chindedi za udando moshi lakini use pia jamii yetu achige uke makini na wazana pengine sono longese zaidi wayangu wana mengi ya kuchangia na niziliku lakini mimi nangambe wazazi na chige uke ni makini wazana no ndani mwa nyumba alele sio arkosa le aniga aranta hortun to markel isku sheego run way ilmahani toy si ogiimo go ilmahay ogiin og menin ku jiraan meninka aad barandada ma qolay ku jiraan ilmahaanitoy sa marka ali amaadi waxa siri macna ii noona company ko upande wa wazazi horta run waaye markii oo habarti adoo wax akhriyo ay ka saayaan wa fiican tahay wax badan ay uga hayaan ilmaha ay suubiyoyin libku jira waxa si hay ilmahaan aad fiirisid waxa laga yaawa adoogood iyo habartooda meninka ba inay joogan nas adoo raabti shaqo asjiri as imaadi as saadi habarti ay shaqo gashay habar chaqay ku maqad cas leentii habartaad ku soo wadeesid mugo dhakanto dhawo wa faandamuda marka kuwana dad oqol ku jiro way ha ku jiraadana muhima baasha iko hada ay ku dheelo hayin aag miya run miya ya sheekar nin sheekar ilaa awrto mal kiyal arka ilmi kale oo ilmahayne arkaa waxa mudan waxa wax fiican nasiyahay habarti adoogu way wax laga yaaba meninka inaa lagu soo weerar akhbar ma qabaan ba kumba ilmu hadu wixii suubiyo hadii ay ku ahaayeen dad oo macna Facebook oo Snapchat kan ilmaha si ugu jiraan hadii ahaayeen ugu jiraan laayeen waa arki lahayd mugta arantaan u jeeda live inay tahay ah live waa live makasti marka xalaga wazazi halka hadii ubadato WhatsApp kaas ma wax kale moogaba ana sasaan dhilay idinka mooshi wallahi kwa kweli uno ni msiba mkulu sana kwa sababu ni mchanganyiko wa wanachirume pamoja na wanachiche ene wa kuhonyesha ene pistola ene pamoja wa come home belongozi kwao wanywa kwa kutoa muziki kwa hiyo uno ni msiba ni kwa sababu ene ndo maana chikuona wazana wetu kila siku yuna koma yuna tendigwa vino yuna jamanywa vino mburi za kongera kama hano chino vino ni chanzo ni kuru ama ni kundi ambao wa kuunda ambao dikungadilete matatizo kwa hiyo mambo kama yano ni mambo ambao ya kungwa kukemea ndo maana chikugamba ene mzengo ni muhimu watu wanagaluka wana mzengo ene akufakata ene nivo na kafakata kaita lakini wengi mie nakubali na vaku nagaluka kuna mzengo asilimia 70 ene wazana na chigeuke cha dachi kazi biti kunagaluka kuna mzengo uchumire lakini mbulini yako yeah. Mnomdani mnawazana chiche kabisa mwana chiche ivo chimanyize milana desturi hata kama wanaga ukawa no wenda ni mwenyumba wana wazana icheki wanda ere na kama suko sea 12, 13 yeah. Wabula wakazi wenda ni wachanganyika na wazana chirume wajamanya fasahadi kama ino vina hata inaga ukachigambe ni fani hata ni mabombolo ero bachigambe aye. Mabombolo wa, hata wazana wangu mie sikuzani kwamba mereke mie mamumanga tatumwenga wao wana makamuya je wadaka gauka chumba chimwenga mali sikuzani mali haluse chuwe kama chuwe wazazi
chazika nafasi gani, kwa sababu ndio maana choga dino ni nyonje ni mdani mwa jamii yetu chuo kabisa kuna kulala umwaza na direct mama elmaka kwanza nyonje mwana anaga ukakala kwa school na mgamba la temporary saja kondi pare ni tatizo ukaule kwake bentama hause mwana uno cha dachika mkontrol hivi inaga uka kuna vino kama chwe wazazi majukumu yetu cha dachika kontrol hivi mwana anajifungira mwenyumba wamneka wamzimiza ekalemo kwa sababu na mine kuna zazo mwanga uga mwanangu na siku mbili ndatu simonire mwenyumba wengi to hause dino ni tati hizo dino ni jodi kungwa kulongwa dino muhuma ortasi alhamada sewa fi antahai lipu kujita wa haitahai ilmaha daka soqaad example ah hada ada dashi an ilmahaadan arko anan arko hayo an adam ku sheegay aniga adam ku sheegay waxaan adam ku sheego mi aminesid laakin hadi snapchat life ku jira adun ka dana la warko benta adam ma dadku arko haya la ana adam ku sheego laatin warni oo me ilmaha san san ay subiyo waxaan ku dhaqmooyin ma aniga waxa way aniga haddii aad ku shaqada ma aminist waxa la oo subxun gud saasiya ya sheegu hay shidan holoniyo wa fanta la hadii hal hay ani unugay halaawo markii aad u laad qaadid ama unugay halaawo markii aad isku warniyo ma aha unuga san sana subiyo ya anta hadaran qabaha ala maadi laakin musku sheego no ninka suwel kiska absiyo ya markaa haddii waxa la soo bileen dadkaina sidii ilmahayno an ku toosi lehena falkadna galno san ebwa kwa kweli yano ni yani vo kulonga ni vo vikale kwa sababu siku zino watu wagaluka yani mtu nambasa ama unamwelezea mwana ombo na namuona nyendo zake ene ni mosi kaidi katatu au gamba yebo yani baada mtu akuzumira vedi unahalawa na kugeuzia kibao wewe au gamba kwamba ni ene awalonga wangumia wakeka huba ngawa jinge hai evo yako wewe ni mdodo au gamba mnekeba yeba hana tima ina, yani wana ande kugo kwa ntwaji imamgo kusubarka toa haa yeba nezaone kase kuja sikuchumi zamare ni kwamba ni kama ni yani mtu hata kama luvi aneza kuona chendo chihie kuhusiana na mwana o basi agaluka kwamba ni ase kuiza kukuinga nafasi yose ene kuiza kukugambira kwamba mwana o ichwa kujamanya kwa kweli uno ene ni msiba ene jereri Somali Bantu ahomwiri ene hebuni uyani kunyuma wazana wetu maafa ya galuka ni mengi wazana wakoma na kila siku na chimpusampusana ocha kongera kama vino mkuona dino ni kundi waungana wazana wana wazana chichewe kampombe wawe nye badaka ukakatuwa na risas wakatuwa na bundiki eva ni bundiki za chindedi mwushe eva ni maga lakini eva ni bundiki za chindedi kwa sababu eva kukamkomba mpombe kunyo kulewa yani wadoka iso wala ni wa mlukula mnyo bila kumanya kwa sababu etari bao imda ni mwesakran koda ya kumanya kwamba ni chokuja manya imda ni mwule evitari kipindichia kwa hiyo wazazi na chiga luke makini na wazana wetu ene sio kwamba ni umchunge mwana ujereke cheducha kemale lazima kuna mwana jirani yako kuna mwana nduguyo lazima ugaluke kwamba ni unamda wa kukontrol wazana ili kwamba ni chimanye wazana wetu wa itakuhi wala wakuhi wajenda vihi watongereza na nani uambu ya wanoa kujamanya ni mbuya wa aina gani kekala vihi hicho ni chomu muhimu zaidi yeah. Na kabla na mama what was that message mie kabla ana tikuita na nkonga ni uye kidogo kunyuma mara nyingi mwana simpaka msore mnugu mtoe male kabisa lakini mimi naamini mo wiki unapata hata siku mbili siku limwanga na wekala naye hasi walonga naye A to Z wiki, kabla wiki hauna tukusira na unekala nae na walonga nae ukamonyesha afu ukamgambira ukomlawire kuna uyo ye mbuliza kuna zisole lakini kuna siku hata uja kuzile mera kuna siku nezazi soe kwa sababu chinaga mba chuye kunyuma kwanzea mwezi wa tandatu tumweka wagulo mpaka usevino kama chidugire chiduga zaidi siya vijana washano ama wanne wakomigwe ila de kubikala ogen ko darba ni vochukula ngara osi chinaga chi sabet kwala kala katu kategorisa si katendi wa vino yani waleke waje wafira ajili ya Mwenyezi Mungu lakini kutegorisa si to chinaga chi sabet ala kala na wakusira majela swa Dodoma kwa hivyo wazazi nachipate muda chue kama wazazi licha wa mwanga achana tukubula makamua ya kuikalasi na ocheza kumshauri mwana wetu lakini pata wakati kama wetate
kama we mame walufadisu anuga nae mwana yuno yeah mfano amaanisha kwamba ni yani wantu wajamanye kama ija connection family meeting yani duko kuna family meeting ambao wantu wakugaluka kwamba ni wiki ukakonga chigambe kama vino enejero ni Sunday ene kwa mkia Monday lazima yeye ingeite kwa skulu ama ngengire aite kazi basi mgaluke mna mkutano hata kama ni wasadi mwenga ama masamaidi ndani mwe yani kifamilia hani baada mna simu ila mnajika and then wiki ukukomereza kama Friday ama Saturday mekalana yani mwekalana wahasi okay ni gambirani mjendavi hii wiki uno ene kuna chibwani chimtokeni ama kuna matatizo gani yatokee sadi mwenga tu da familia yani mwikale meze mwenga uso kwa uso sio kwamba simu ama you know kuna mali a mwikale meze mwenga mshauriane yani mwatenga time amba muda ambao kudaha kuikala ni familia yako kwamba muzane sio kochilawire hivyo chukuja manyi hivyo chukutenda na chikatanda vino na chikatumika vino nafikiri inaona kidogo naona ushauri wako ene watu wanaotegeleza naona dada haka ujamani za kazi na lili naona cha kulonga tikala ana kudarsare waxaan sahay hadii la ala horta anaga ma bay isfahmeeno laakin dadkii hal ahaad allah naga dhigo amen la alla hadii adin ninka walaalkaada u shawur askul imaad warne cunugaasana suubiyo ya askul raad adigu cunugaada wagal ku suubi sa uga waxaal dismeesha taagan zaid zaid ha iraan ninkaasi tuu macna usbu waqtigiis waa la gaari doona cunugiisu waa arki doona maaha macna markaas aad tiraad cunugaada badafoos kas kas inkar iskutur lo kar waqastamuda tika lamaad hadda anaga ma sheekarno sometimes waxa jirto horta mareekan waa iimaan ilaahana keenay laakiin waxa yaala badan oo guud ahaan ku dhax jiraana jiraan anaga aan u jeedno sax way wa ka sidamuda wa ka sa in case aan ka soo qaada sometimes waxa jirto naagta ninka taa is dhaafeen waxa la jirto ingiriis waxa iraadaan maxal suuba kan oo macna ko parent qual parent wa ka sidamuda markii adii cunugaan abartu waxa u sheegto adoon waxa soo sheego waxa way cunugna fikirsay waxa laga yaabaa inas kisto gaal u soo naqdo markii ay naqannay naagtii adi was dhaaftay cunugii waa dhaaftay ma anfaa bakas ay habar way ninka la isku aroosa taa laazima adoogis cunugan ala hadlo waxa uu sheegay hadii waxa sale adoogis u wac warne cunugaasanaas maro cunug markaa usan adooga imaata awad asoo wareejiyo waxa uu sheego hal is qabsido la dhihlay aniga walaalihiina as qabsino waxa is faansino shubtaanay tuu macna ninka markaa wax ku sheegad gadaal ad markii deeda tiraa xanaga dhaaf yaa qeena nyongoroto nani jende tiraad ma anfaayo shukran wategelezaji na wasiniaji wa Kumbusa TV kama hivyo kwa horta ice cream madame and chila vize maidi matatu sijui inaona ada kulonga sijui yeah, yo mbangano ni yani vize kunyuma ili aongea kwamba high school madame yankwa wazana wanao high school wanao chiche wanao na ujichume sikuona kwamba yeah. Sikufikiri ni wanao bindreme alafu ya kedi kake tiari we na chile keuse izibundikizino chikambe zizana wanao wajima hasa mwana yuno chiche uno msinyo uno akunga kano kakunyuma yuno akunyua imbombe yuno kai konga halu sevino horto kom arkay khatsnat ni amise sana mudu khatsnat doya kasa luvu yakungeza kutore hodi mwana uno wamtegemea ngeze engire nyumba yani akongere kunyo sevino bombe luvu angeze engire nyumba yani wenye zikula gamba sono binde sono tukane mbani chereko yani ukunga ungalipo sijui yani marka alamaadi waxa diirabta macna tan amal hadii oo lacala abtiga isku soo wac isku raay yarko ku ducay aroos macna haweenki ala murba ku haysa bonba miyada sungangone ba hata ki walatnimo salanku imal alamaal la ku bilayeen ay modu hay ndama nganzi pat kwa sababu ino sevino ni mbuli ingire konyo ego ha social media wando wanga waziswa wazi save for benta adama yoyo sujeneza munge mwana yuno tiari ye angaza ukewe yawe angazo mtumire hausemi ni kumsola kipindi icho angampate ndongo kuhi yani wagaluka unaoga kila siku kwa sababu ya galuka ni mdodo yuno yeah, kwa sababu wagaluka tayari kajiunda na kundi dino ya galuka kwamba ni humanyi hizo ya kungeza vamie nyumba mdao wose benta ama wano evona jiunda makundi yawe yano kuza kufosa kwao ni shida yani unafosa we jipange kwamba we nkukomwa tu hakuna njia ndohu yani unala watu mama kundi ya weji pange kwamba vinoe ni chika alafu social media anakaligani lame firisi wei datka mareka anakana kena firikodu wa firisi wei haa datbadan haa adhi ilbabka lugu sujudu haa warta akbar makabtu wa lugu ima bolis baku imaadu halu raye ilmahan wahan wahanay subi adhi akbar makabtu
mu jogu mia menikululea had virus ni kulot under age way yeah wengi wao ni under age wana kulot under age way kasa nkaeni naona kama mgosi uja tu yana marasta via marasta tu yeah ni nani over age. Kwa hiyo wategelezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV, kwa kweli uno ni msiba, simbuli ya kusekamale ni mburi ya msiba chindeli, kwa sababu wazanadodo under age wano hata high school usikufikiri kwamba ni wabinda male kwa mda una usevino. Wamwengaba huenda hawana tikuingira high school, tari we mda ni mama mboyano. Kwa hiyo na chigaluke na umwenga, na chigaluke wantu waje watozane, chikudaha kuwali inda jamii yetu ama chikudaha kulinda wazana wetu. Haikujalisha kwamba ni weye kwa sababu wazana kwechwa dododo wagamba mie wazana wangu, hapana. Mwana anakonga kuita high school marumwenga kakufakata hivyo ba. Kwa hiyo ndugu zangu, na chiunde mfumo wa kudaha kugaluka na umwenga, wazanano ni wazana dododo wananywa pombe, watoza bundiki na ni wana chiche. Kwa hiyo inshallah, kwa hiyo naona na asanteni sana ene kwa kugaluka naso kwa siku ya jero, na kwa kweli na nikaomba clipo ino yoyose ni mbwire kwamba ni agaluke aishe ene kwamba ni kwa jamii ndu huama yani kwa watu hu, ili waone kwamba mwani chochukuda kuendelea ama chukuda kujamanya ene mgati wetu. Asanteni sana kwa kugaluka naso kwa siku ya jero, pia msikuzimiza kusubscribe channel yetu ya Kumbusa TV katika katika social media chaita na zine UAD Mwenga ene Kumbusa TV na Instagram au Facebook pamoja na YouTube. Kwa hiyo ene maandishi ya kujingaho mkono wa kukulume ene usikuzimiza kusubscribe, bado una subscribe na lauriwe ni kengele, baadaye di kengele basi wagaluka ene wapata notification. Comment yako ene share link pejino ene ni muhimu sana ndani mwe Kumbusa TV. Asanteni sana.